look at those flowers, dear. Look at these beautiful flowers. Yeah. The sun is shining everywhere. Yes, when you want to relax, you can come here. Perfect. Have some fun. Just have fun. Yeah. We go in a special place. Conference. Yes, you can do some conference here. Huh? Beautiful place to do some conference. I'm a church. Nisimame hapa nianze kuwaitisha sadaka. Yes, ni mponyaji. Yes, you are a bad pass, kwa wengi. Seriously, hapa si mtu anakuja tu naanza kanisa kusema tu kuyagalia. Na watu wataja hii si ni pulpit. Eh? Hii unaifanya inakuwa ka pulpit. Watu wanasimama huko kwenye unaona wamekaa chini. Watu wanatoa pesa. Ah. Somebody, nah, could you too find a car? Someone's a kutoa sandaka. Cinema over here.